Hello my darlings, karibu tena kwenye darasa letu la leo. Leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kusuka hiyo mistari hapo mbele unayoiona kwa kutumia uzi na sindano. Hata kwa nywele fupi kiasi gani, nywele iwe imekatika kiasi gani, na tunaenda kuonyesha hiyo nywele ambayo unaiona hapo, hiyo weaving amazing. So let us get started. Tunaenda kutumia weaving mpya kabisa kutoka Darling, inaitwa Mrembo. Rangi ni namba 1/900. Ndani ya pakti unakuta hivyo vibunda vitatu kama ambavyo unaona. Na nywele yetu ina mawimbi fulani hivi amazing. Wimbi lake ni lipo sio ile wimbi la kuvurugika, ni soft pia, ni wimbi curve kidogo, lakini pia ni very soft. Siwezi kuelezea, ukishika hii texture ndio utaelewa. Unaweza kuona nywele za mrembo wetu zimekatika sana huko pembeni kuzunguka kichwa, zimekatika huko mbele vifupi. Kwa ukisema kusuka kwamba mstari tu ya kawaida kwa kutumia mkono au nini, inakuwa nywele hazifanyeji, hazisukiki vizuri na hazitoshika vizuri. So tunaenda kutumia technique mpya ya kutumia uzi na sindano, uzi wa kufumia vitambaa. Hatua ya kwanza, nimekata huo mstari kama ambavyo unaona, upande mmoja wa sikio kwenda upande mwingine wa sikio, na sio lazima huo mstari unyooke. Hiyo mistari yako ya mbele ndio unyooshe vizuri, inyooke, iwambe, iwe amazing. So naendelea kama hivyo. Nywele za nyuma nimezifunga hicho kibutu ili zisije zikatusumbua huko mbele. Naenda kusuka mistari yake sio imenyooka moja kwa moja, inaenda kama imechongoka hivi. So naenda kukata mstari, na mbele nitasuka nywele 7 tu. Unaweza ukasuka zaidi, unaweza ukasuka chache zaidi. Kama mtu ana nywele ndefu unaweza ukasuka nywele chache zaidi, wewe unavyotaka muonekano wa style yako iwe. Lakini mimi nimetaka mistari 7 na nimekata mistari yangu kama hivyo. Mstari wangu wa kwanza nimeunyoosha namna hiyo. Nakumbuka nikwambia nywele zake zimekatika. Kwa hiyo nitatumia gel ile zile za kusukia. Kuna video nitaifanya, nitaonyesha gel mbalimbali. So tumia gel yote ambayo unaweza kuipata. Nimepaka gel mu pembeni, then natumia hicho kitana kidogo kuzivuta nywele, kuzichana vizuri, kisha natumia huo uzi. Hii sindano nimeikwangua chini, unaweza kuona hata najichoma hapo, haina makali. Nimeikwangua kwenye sakafu ambayo iko rough, inafanya sindano inakuwa butu. Kwa hiyo hata ukiwa unasukia inakuwa haimchomi mtu. Then nimechukua huo uzi nimeutunga tu uzi mmoja. Kwa hiyo nimechukua ule wa mwishoni, nimeulaza hapo kuanzia hapo mbele. Kwa napitisha hiyo sindano. Nimetumia huu uzi wa rangi ya burgundy, rangi ambayo inaendana kidogo na weaving yetu. So unaweza kutumia nyeusi, wewe utakavyoamua. Mimi nimetaka hivi. Kwa hiyo naingiza sindano upande wa kushoto, naingiza kulia, lakini lazima ukiingiza huku unaenda inatokezea katikati. Kwa hapo mbele nimesuka na kuonyesha kwa karibu. Unaona sindano naingizia hapo katikati kutoka huku. Kwa hiyo naichomeka huku, inaingia katikati, nikichomeka upande wa pili inaingia katikati, zinakutana katikati, na naeka karibu ili ikae kama mstari. Na unaweza kuona nywele inavyojivuta vizuri, japo nywele zake huku zimekatika, yani kama ambavyo uliona nywele yake ilikuwa imekatika. Na hii unaweza kutumia hata kwa mtu mwenye nywele fupi kiasi gani na nywele ikasukika. Maybe huko mbeleni nitatoa demonstration nyingine, nitaonyesha kwa kutumia nywele fupi zaidi. So naendelea hivyo mpaka ninambie nifike huko mkiani. Kwa hiyo tumesuka mstari kwa kutumia uzi na sindano, na uzi ambao tumetumia ni ule uzi wa kufumia vitambaa, unaopata kwenye maduka yoyote ya kina Mangi, maduka yoyote, hata kale yako ukienda pia unapata. Kwa nikifika hapo mwisho nafunga fundo ili tunaendelea na kata huo uzi. Hicho kimkia ndo nitakisuka tu kibutu. Kwa hiyo hii pia ni technique kwa wale watu ambao hawajui kusuka mistari, hujui kunyoosha mstari, hujui kupangilia mstari wa mnyosho wa kawaida. Hii itakusave na itakupa urahisi wa hali ya juu. Then kimkia na kisuka kama hivyo cha kawaida, kama ambavyo nakiona. Kiko very kawaida, hata kama mtu hujui kusuka unasuka tu kama butu kawaida. Unaweza kuona mstari wetu upo amazing. Then tutatumia rasta. Mimi nimetumia rasta ya Darling lakini ni nyeusi. Kwa natumia rangi ambazo zipo kwenye ile weaving. Ile weaving ina rangi nyeusi na ina rangi namba 900 ambayo ipo kama burgundy hivyo. Kwa nimeingiza hiyo sindano, hiyo rasta na crochet hapo, na nimetumia rasta fupi kwa sababu yani iendane na urefu wa ile weaving. Then naingiza sindano kama kawaida hivyo, navuta hiyo weaving. Kwa nimeipishanisha ili hiyo ya katikati itafunika huo mkia, ili tuweze kuiziba huo mkia wetu wa kipilipili chetu.
na kusuka butu letu. Kwa hiyo inasaidia, na hii technique pia ni kwa ile wale watu ambao hawajui kabisa kusuka, huwezi kushikia rasta kuanzia chini, inakusaidia kuliko maelezo. Hii kufanya kwa njia ya crochet. Kwa hiyo naendelea namna hiyo na naendelea kusuka kama ambavyo unaona. Ambao mnataka kusukwa, mnataka kupakwa makeup, karibuni, fanyeni booking. Namba ipo kwenye Instagram page yangu, au unaweza ukani DM Instagram nikakujibu. Kwa naendelea kusuka kama hivyo. Na pia kuna wigi za afro guys, wigi za afro. Ukitembelea ukurasa wangu wa Instagram vivianatz.official utakuta nimepost wigi zinauzwa ambazo ziko very natural. Huko mwisho nafunga fundo kama ambavyo unaona, ili rasta yetu iwe secure, isifumuke. Baadaye tutakuja tutaweka urembo wetu. Kwa hiyo nafanya namna hiyo. Nitarudia the same process kwenye nywele zinazokuja mpaka mistari yetu 7 iweze kutimia. Kwa hiyo ndio hivyo. Unaweza kuona mstari, jamani, hiyo line imekaa imewamba vizuri, mstari umekaa vizuri. Kwa hiyo nitarudia the same. Kwa hiyo nimesuka zote na hapa namalizia ya mwisho, naenda kuonyesha tena kwa karibu. Kama nilivyokuambia, ukitaka mistari mingi zaidi unaweza kaongeza. Unaweza kaona nywele zake ni fupi lakini zimesukika. Huko pembeni zilikuwa zimekatika, zimeisha kabisa. Lakini unaweza kaona kwa kutumia hii technique na kutumia gel imekaa vizuri. So nalaza hiyo nini, kisha nashika hiyo nini inaitwa, nashika nywele zake pamoja na ule uzi, then naingiza sindano. Hapo mwanzoni ninapoanza naingiza tu mara moja. Yani siendi pande zote mbili, au hata kama utaenda pande zote mbili haziwezi kukutana katikati kwa sababu ni pembamba. Kwa hiyo then nikisogea mbele kidogo ndo nazikutanisha katikati. Kwa hapo naingiza tu ile mara moja. Kwa hiyo then naingiza katikati, huku napitisha huku sindano inapita katikati, na huku napitisha inapita katikati, zinakutana katikati. Yani uzi nikiingiza huku nakuja katikati hivyo. Inasaidia mstari wako kukaa vizuri, na pia naingiza sindano karibu ili nywele ionekane kama mistari, yani umechota nywele kidogo kidogo. So naingiza sindano hiyo rasta kama hivyo kwa kutumia crochet. Baada hapo nitaingiza nyingine, alafu tutasuka butu kama kawaida. Kwa hiyo tunaendelea tunasuka hilo butu, tukimaliza tunahamia sasa huko nyuma. Huko nyuma tutasuka tu mistari ya kwenda nyuma kawaida, ili tupate tu sehemu ya kushikiza weaving. Tunaenda kushonea weaving. Kwa nimeshonea nusu kichwa, nusu upande kutoka sikio mpaka sikio, usawa wa sikio tumesuka mistari, na huku nyuma tumeshonea. Hii weaving unaweza kaishonea style yoyote unayotaka, ukashonea kichwa kizima, na ziko rangi nyingi wapenzi. Kuna nyeusi, kuna rangi nyingi kama unavyojua darling, wanakupa vitu amazing. So tunaendelea namna hiyo. Nakata vile vinywele vile vilivyosimama na vikata, hamna haja ya kutumia maji ya moto nini, yani hii tunafanya tu in a simple way. Nyuma nasuka mistari na tutaendelea sasa. Nakata mistari tu ya kawaida ya kwenda nyuma, kisha ile mikia nitaiunganisha, and then tutaendelea na kushonea weaving yetu. Kwa hiyo nishasuka mstari mmoja kama ambavyo unaona, na nitaendelea nitasuka popote mistari ya kwenda nyuma, na baada hapo mikia itaunganishwa kama ambavyo unaona. Mistari yetu hiyo hapo na mikia nimeiunganisha. Then tunachukua weaving. Hii weaving ina ufito mwembamba, mkanda wake wa weaving ni mwembamba. So nitatumia sindano ya kushonea kubwa pamoja na uzi ule wa kushonea nguo. Ule kwenye mistari ya mbele tumetumia uzi wa kufumia vitambaa. Huku tunatumia uzi wa kushonea nguo, lakini nimeukunja mara 2, au unaweza kutumia wa kufumia vitambaa lakini mweusi. So ni chaguo lako. Kwa naendelea kushona na nimeunganisha fito 2. Nimeanza na fito 2 za mikanda 2 ya weaving. Ninapoendelea nitaunganisha 4 kwa sababu nataka ijae. Kwa sababu aka sehemu ni kadogo, na ikisema nifuatishe tu weaving nikasuka 2 au 1 mkanda 1 itakuwa halijai vizuri. Mimi nataka ijae vizuri japo tunasuka kisehemu kidogo. Kwa naendelea nazunguka na hiyo weaving, sikati, naenda narudi nayo, naenda narudi nayo. Na kama nilivyokuambia, nikisonga juu hapo kidogo, nikifika hapo juu kidogo nasuka weaving na iunganisha mikanda 4 kama ambavyo hapo sasa nakuonyesha. Unaona mkanda wa kwanza, wa pili, wa tatu, na huo ndio wa 4. Kwa hiyo iko 4. Kwa nitaisuka kama ilivyo, naishonea kama ilivyo ili nywele ijae. Mpaka nitakapofika huko juu nitakuonyesha tunafanyaje. Kwa hiyo tuendelea kushonea hivyo. Unashona tu kama unavyoshona nguo, unakuja unaweka fundo ukifika mwishoni ili nywele ishike vizuri.
Kwa ambao wanataka kujifunza makeup unaweza kufanya booking pia. Karibuni sana. Nachukua wanafunzi wachache sana, kwa hiyo unaweza kufanya booking kwa ajili ya makeup na kufundisha vizuri, unaelewa na unakuwa professional. Tunaendelea kushonea kama hivyo mpaka tumalize, tufike huko juu. Tukifika sasa huko juu, nashona hiyo ya kwanza, lakini naielekezea nywele zinaelekea upande wa mbele. Kwa kama hivyo, nywele zote nimezisukumia upande wa paji lake la uso, kwa naanza kushona hiyo fito mbili sasa. Nashona hapo, lengo ni kuficha ule mkanda wa weaving tukija hapo sehemu ya juu. Kwa hiyo nashona hiyo ambayo imeelekea huko. Nikishamaliza kushona hiyo nakuja nashona nyingine juu yake. Kwa hiyo nafanya ile kama style ya kugeuzia ili mkanda wa weaving usionekane hapo juu. Kwa sababu hatuna nywele ya kufunikia, so tunatumia hii njia wapenzi wangu. Msisahau kunifollow Instagram @viviana_tz.official. Kuna picha kadhaa, picha nyingi sana nzuri, style mbalimbali na mawigi pia tunauza. So karibuni. So hii ya pili inakuja juu ya ule mkanda mwingine. Lakini sio kwenye ule mkanda, juu yake. Kwenye nywele sasa pale nashona, lakini nahakikisha sindano inapita kwenye nywele zake asilia. Kwa hiyo nitashona mpaka mwisho na nikimaliza sasa nitakuja nitageuza. Nikigeuza maana mkanda wa weaving utakuwa umefichwa kwa sababu tumefanya ile style ya kugeuzia. Kwa naendelea kushona mpaka nimalize, na nikimaliza tunageuza, tunamaliza na tunakuwa tumemaliza wapenzi. Nikifika mwishoni hapo nafunga fundo kama ambavyo unaona. Nafunga hilo fundo, yes, namna hiyo. Leo nimechoka wapenzi. Kama naongea kama mlevi mnisamee, but nimechoka kwa inafanya hivyo isoko huku nimechoka. But I hope mmeelewa. Kama hujaelewa comment down below. Comment yako ni muhimu sana. Muwe mna comment, mna like, mna share. Usisahau kusubscribe. So tunaenda kuweka hizo urembo sasa. Natumia hizo shanga kwa katika kila kibutu cha rasa naweka shanga 3. Kwa hiyo natumia sindano ya crochet kuingiza baadaye. Nikishaingiza 3 nafunga kifundo ili hizo shanga zisidondoke. Tutatumia kibiriti sijui kuzichoma choma, sijui kufanyaje, hapana. Nafunga tu hilo fundo na kata inayobakia, then naendelea mbele. Unaweza kaona, unaweza kusukumia ndani kidogo. Kwa tunafanya hivyo tukuweka urembo, kuweka naksh mrembo wetu. Baada hapo nitaenda kumfanyia makeup na atarudi akiwa amebadilika, yuko tofauti kabisa na alivyokuja. So karibuni sana ambao ni wapya. Naitwa Viviana, nafanya video za urembo na kufundisha nywele na nini. Mrembo wetu ndo kama hivyo kashatokelezea. Unaweza kuona mistari yake ya mbele imewamba, iko amazing, weaving imekaa mahali pake, imejaa vizuri na unaweza kuona ana confidence na anajidai. Bye.